Welcome to Kisumu, outside Mona Lisa. Here we often saw this man blowing his tube. Itafutie mali ya mbinguni, malaika wanani ita mbinguni, sasa izi. Is another Kisumu guy sitting and watching. Wangu rafiki mema, nisipo vika. Some came to our place, the Thessalia mission station, just in order to get some clothes, and he showed his rags. I think I'm the one that is making some fuss in background. Anani subiri nifike mbinguni, sasa isi yo ingi yangu tena. Wana wangu rafiki mema, nisipo fika juu nifane jebwana. Malaika wanani ita mbinguni, sasa isi yo ingi yangu tena. Here's another man. I have received some clothes. Thank you. Asa izi yo ingi yangu tena.